Tunapiga sherehe usiku. Tunapiga sherehe usiku. Kuliko jana. Yesu ni pete leo mbili. Kuliko jana. Soulfest fans are here. Tunapiga sherehe usiku. Tunapiga sherehe usiku. Tunapiga sherehe usiku. Hapa ni wapi? Oh my God, man. I am very, very grateful to be here. My name is Crazy Kennar. And I have been a Sauti Sol fan since I was a young boy. Sauti Sol has inspired me in my content creation journey. Na siamini wamenipatia hii stage ni kanyage. Niliambia bien, manze niko na show on 16th of December KICC. Akaniambia Kena, go and invite Soul fans to your show. Kama Mungu amekubali, Sauti Soul amekubali, Soul fans zimekubali. Simtakuja happy country. Simnakuja happy country. I Crazy Kena officially invite you for Happy Country show on 16th of December. Come and watch the third goat perform.